ya mafundisho haya katika semina hii ya malezi na makuzi ya kiroho, katika somo tunaloendelea nalo linaloitwa hatua 5 za ukuaji wa kiroho. Kuna hatua 5 ambazo kila Mkristo anapaswa kuzipitia ili aweze kukua kiroho. Tumeshaona hatua ya kwanza ambayo ni kusoma neno la Mungu. Tukaona hatua ya pili ambayo ni hatua ya pili ilikuwa inaitwa kuwa mwaminifu. Tukaona hatua ya 3 ambayo ilikuwa ni jana, inayoitwa kumtumaini Mungu katika kila jambo, liwe jema, liwe baya, liwe gumu, liwe jepesi, mioyo yetu tuiandae kumtumaini Mungu. Tukasema hii ni hatua muhimu sana inayotusaidia kukua kiroho, kwa sababu ukimtumaini Mungu utasimama kama mlima Sayuni na hakuna mahali utatikisika. Kwa leo tunaenda kwenye hatua namba 4, ambayo hatua namba 4 ya kukua kiroho ni maombi. Hatua namba 4 ni maombi. Hatua namba 4 ni maombi. Maombi ni hatua muhimu sana inayomsaidia Mkristo kukua kiroho kila siku. Taanza kwa kutoa maana 2 za maneno kuomba. Maana 2 za kuomba au maombi. Maana ya kwanza. Maombi ni maongezi kati ya Mungu na mwanadamu kwa kutegemea na ajenda husika iliyopo kwa wakati huo. Maombi ni maongezi kati ya Mungu na mwanadamu kwa kutegemea na ajenda husika iliyopo kwa wakati huo. Maombi ni maongezi kati ya Mungu na mwanadamu kwa kutegemea na ajenda husika iliyopo kwa wakati huo. Neno maombi kama tulivyosikia ni maongezi, na yanakuwa ni maongezi ya pande mbili. Upande wa kwanza ni upande wa mwanadamu na upande wa pili ni upande wa Mungu. Unaweza kuwa ni upande wa kwanza ni wa Mungu na upande wa pili ni upande wa mwanadamu. Wanakuwa wanafanya maongezi, na maongezi haya yanakuwa yanategemea na ajenda iliyopo kwa wakati huo ambao wanakuwa wanaiongelea. Hayo ndio yanaitwa maombi. Maana ya pili ya neno maombi. Maana ya pili, maombi ni mchakato wa mwanadamu kujieleza haja na mahitaji yake mbele za Mungu. Maombi ni mchakato wa mwanadamu kujieleza haja na mahitaji yake mbele za Mungu. Maombi ni mchakato wa mwanadamu kujieleza haja na mahitaji yake mbele za Mungu. Kwa maana ya pili ya neno maombi ni mchakato unaohusisha mwanadamu kupata nafasi ya kujieleza haja na mahitaji aliyonayo, anamuelezea Mungu. Hapo ndio tunasema anafanya maombi. Kwa mtu unapofanya maombi ni unakuwa unajieleza mbele za Mungu juu ya shida zako. Au mtu unapofanya maombi inakuwa unafanya maongezi na Mungu, kwa sababu Mungu anaongea na wanadamu kwa njia tofauti, ila njia ambayo haina mlolongo mkubwa, ila ni njia ambayo ni rahisi kwa kila mwanadamu kuongea na Mungu. Ni njia ya maombi. Ni njia muhimu sana ambayo inakupa fursa ya kumsikia Mungu moja kwa moja akisema na wewe. Ni njia ambayo inakupa fursa ya Mungu kukusikia moja kwa moja ukisema naye. Kwa nini? Kwa sababu unapata nafasi ya kujieleza kwa uhuru wako popote na saa yoyote pasipo mtu kukupangia. Huo ndio kunaitwa kuomba. Na kuomba ni sehemu ya maisha ya kila Mkristo. Anapaswa kuishi maisha ya kumwomba Mungu siku zote bila kuchoka, bila kuacha wala kukata tamaa. Kristo yoyote yule ambaye ni mimi na wewe tunapaswa kuomba kila siku. Hakuna namna tunaweza tukakwepa juu ya kitu kinachoitwa maombi. Maombi ni kitu cha kila siku na ni cha lazima kwa kila Mkristo awe nacho.
Na ndiyo maana ni moja ya hatua muhimu sana inayokusaidia kukua kiroho, kwa sababu inakupa nafasi ya kuzungumza na Mungu Baba ambaye ni baba yako kwenye ulimwengu wa roho. Kwa unapopata nafasi ya kuongea na baba yako mara kwa mara, baba yako atakupa neema nyingi zaidi. Baba yako atakujaza nguvu na upako na utukufu na baraka nyingi zaidi, zitakazo kusaidia kuongezeka kiwango chako cha kiroho kila siku. Na ndio maana unapaswa kuwa mtu wa maombi. Ngoja nikupitishe kwenye maandiko mawili matatu yanayoongelea juu ya masuala ya kuomba tu, ili upate kuelewa zaidi sana kiroho. Tuingie ndani kidogo kibiblia, tupitie maandiko kadhaa yanayoongelea juu ya kuomba. Tuanze na Marko sura ya 14 mstari wa 37 mpaka 38. Kitabu cha Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 37 mpaka 38. Marko sura ya 14 haya ya 37 mpaka 38. Neno la Mungu linasema namna hii: akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribu. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Huyu ni Yesu. Yesu alienda Gethsemane, bustani ya Gethsemane, akawa amekaa mahali pale anamuomba Mungu, na alikuwa yuko na wanafunzi wake. Akaenda akaomba, alijitenga pembeni. Alipomaliza kuomba, akarudi mahali alipoacha wanafunzi wake. Akakuta na kitu kilichomshangaza sana. Kitu gani? Akakuta wanafunzi wote wamelala. Akamuita kiongozi wao, Petro, Simoni, umelala? Afangalia kitu chake cha kushangaza anachomuuliza Petro. Anamwambia, je, hukuweza kukesha nami hata saa moja? Hata saa moja. Hapo anamwambia, kesheni muombe, sije kaingia majaribuni. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Sasa hapa ndio sentensi muhimu sana ambapo nilitamani upasikie. Yesu baada ya kumkuta Petro amelala, anamchallenge, anamwambia hukuweza kukesha hata risali moja. Anaongea na Petro na wanafunzi wake. Afu anamwambia, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Kwa kumbe tunaelewa nini? Ina maana kumbe katika kuomba, katika kukesha tukiomba, kukesha huko haina maana ushinde kwenye mikesha muda wote, ila ushinde mara kwa mara ni mtu wa maombi. Ina maana inakupa nguvu fulani ndani ya roho yako na moyo wako inayokusaidia usiingie majaribuni mara kwa mara. Na hata itakapotokea umepata majaribu, roho yako ambayo inakuwa na utayari, mwili unakuwa na udhaifu, maombi yanaupa mwili nguvu ya kushinda madhaifu yake. Kikawaida tunajua wazi kabisa, roho ya mwanadamu siku zote huwa ina utayari kabisa kuwa na Mungu wakati wote. Kila mtu ndani ya roho yake huwa anajisikia hali fulani ya kumwabudu Mungu tu. Kuna muda unajisikia utakatifu sana. Kuna muda unajisikia hali fulani ya kujisi wewe yani uko na Mungu. Kuna muda unakaa unasifu, unaishi kama vile Mungu yuko na wewe muda huo. Unatamani hata kuchukua hapo hapo. Lakini kuna muda ukikaa unajiona mdhambi, unajihukumu, unajiona haufai. Nini kinakufanya ujione yote haya? Nafsi. Na nafsi ni nini? Nafsi ni moyo. Nafsi ndio sehemu ya mwili. Kwa mwili siku zote umekaa dhaifu tu. Mwili ndio unaomfanya mtu ajione mdhambi. Mwili ndio unaomfanya mtu ajione hafai. Mwili ndio unaomfanya mtu ajihukumu muda wote. Mwili ndio ambao hata mtu ukimwambia rekodi maombi na usome neno ututumie, anajiona mimi nitaweza kuhubiri kwa mimi nilivyo ovyo hivi. Mwili ndio unaomzuia mtu ashindwe hata wakati mwingine kufanya mambo mazuri ya kiroho. Kwa sababu mwili unaleta kujihukumu muda wote. Muda wote mwili wako unakuhukumu wewe ni mwenye dhambi. Na unakuta kuna muda ukikaa mwili unakukumbusha dhambi zako za zamani. Ulishawahi kufanya na hichi. Sasa hizi unajifanya eti unasali. Unajifanya eti na wewe unataka kuwa mtumishi. Unajifanya eti na wewe siku hizi ni mtumishi. Mbona wewe mwenyewe unafanyaga hichi? Hiyo ni kazi ya mwili, inakukumbusha dhambi. Ndiyo maana Yesu akasema, kesheni muombe, msiingie majaribuni. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Yesu alijua wazi kabisa
Mwili wa kila mwanadamu umebeba udhaifu ndani yake, ambao unakusukuma muda wote kuwa legelege wa kiimani. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuomba, roho yako ambayo ina uradhi, yani ina utayari wa kuwa na Mungu katika usafi, itapewa nguvu na uwezo wa kushinda mwili. Kuna mwili pia ambao una udhaifu, maombi yanausaidia mwili, unanyanyuliwa nguvu. Ule udhaifu wa kwenye mwili unayeyuka kwa jina la Yesu, unapewa upako wa kusimama na Bwana. Haleluya mwana. Sema amina. Unanisikiliza na usemi amina, utabaki hapo hapo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo, amen. Rabaseke shandaraba. Sikiliza vizuri mwana wa Mungu, nikueleze mahali hapa. Maombi ni silaha muhimu sana kwa kila mtu, anapaswa kuwa nayo ndani yake. Na ndio maana ni muhimu unapokuwa na Yesu Kristo, kitu cha kwanza cha muhimu ni kupanga ratiba ya kuomba. Hakikisha unayo ratiba ya kumuomba Mungu. Hakikisha unayo ratiba binafsi ya kukaa unamuomba Mungu. Hakikisha unayo ratiba ya kuomba na Wakristo wenzako katika kikundi cha pamoja. Huwe na vitu vyote. Kuomba katika kundi, uwe na kuomba peke yako. Kwa nini? Kwa sababu katika kuomba unapata nguvu ya kushinda udhaifu wa mwili. Maana Yesu ameongea wazi kabisa, usipoomba utaingia majaribuni. Kwa kuna muda tunaingia kwenye majaribu ni kwa sababu hatuombi. Majaribu yanatuandama ya mara kwa mara. Majaribu yaishi. Majaribu yanafunguliwa na bomba la kukosekana kwa maombi kwa mtu. Majaribu kweli hapo, na hatuna budi kuyapitia. Lakini Yesu anaposema msije mkaingia majaribuni, ina maana kuna majaribu unaweza ukaingia ni kwa sababu hauombi. Kwa kumbe katika kuomba sio kila jaribu litakupata. Mengine hayatakuja kwako, yatapotea juu kwa juu. Lakini ukiwa hauombi, kila jaribu litakupata. Kila jaribu ni kwako tu. Ikitokea shida yoyote lazima na wewe kupate. Kwa nini? Huna maombi, huna kinga. Kwa sababu ukiomba unaongea na Baba, anakupa nguvu fulani na neema fulani za kipekee. Wote tumepewa neema, lakini kuna muda neema zinatofautiana kwa sababu ya nafasi zetu za ubidiwa katika kumtafuta Mungu. Sikiliza vizuri, nikupe mfano wa kidunia unielewe. Kwa mfano nyumbani, kama una mzazi wako, na mko kwenu labda watoto 4, mna baba yenu na mama yenu. Alafu baba yenu akawa anapenda kila siku akitoka kazini, anakaa nje kwenye kiti chake, anakuwa anasikiliza redio peke yake. Alafu pakawa pana mtoto mmoja wapo kwenye hiyo familia, akawa anamfuata huyo baba. Pale baba alipokaa kwenye kiti anasikiliza redio, anafika anaanza tu kumchezea, baba hivi na hivi, anamuongelesha baba siji na hichi, baba tu anamjibu baba hichi na hichi, anaondoka. Alafu watoto wengine wakimwona baba yao amekaa pale nje, hakuna anayemsogelea kumuongelesha. Wanamchungulia tu baba yule, wanacheka wanakimbia. Yule mwingine anamsogelea pale pale. Hivi katika hiyo familia ni mtoto gani atakuwa na urafiki wa karibu zaidi na baba yake? Wale ambao wanamchunguliaga baba kwa mbali akiwa amekaa kwenye kiti nje, au yule anayemsogeleaga pale pale? Jibu liko wazi kabisa. Yule anayemsogelea ni rahisi kujenga rafiki na baba yake, kwa sababu anapenda kumfatafata baba yake. Utaona hata siku baba akiwa amekaa pale kwenye kiti, baba ameweka pipi mfukoni, akienda pale wewe vile anakumbuka kama nina pipi anampa. Hatakuwa na akili ya kusema waite na wenzako wagawie. Utaona atampa tu basi, kwa sababu anamsogelea mara kwa mara. Kama akiona ana kasoro yule mtoto, yule mbaba ni rahisi kuitatua pale pale. Kama mtoto wangu ana kasoro hapa kichwani namna hii. Kwa nini? Anamsogelea, anapata nafasi ya kumuona. Kwa hiyo na Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, anasikiliza redio, anasikiliza yanayojiri duniani. Watoto ndio sisi tuko ulimwenguni. Mtoto ambaye anapata nafasi ya kumsogelea Mungu muda wote, baba shikamo, baba si hivi na hivi, yaani unapata nafasi ya kumuomba Mungu mara kwa mara. Unapoomba ndio unakuwa umemsogelea Mungu. Mungu kama ameweka pipi mfukoni, ni rahisi kutoa kukupa, chukua. Kwa nini? Unamsogelea mara kwa mara. Ni rahisi Mungu kujua shida ulizo nazo hata kabla hujamwambia. Ni rahisi kukutatulia, tofauti na za wengine, kwa sababu wengine wanamchunguliaga tu Mungu yule, wanamtekea baba, hawana muda wa kumsogelea, kumsalimia. Na ndio maana nakueleza unapaswa kuwa na muda wa kumsalimia Mungu mara kwa mara, na kumsalimia kwenyewe ni katika maombi. Mungu akusaidie.
unapaswa kuwa na utaratibu wa kumsalimia Mungu mara kwa mara katika maombi. Ukilala ukiamka asubuhi, omba. Usiamke asubuhi unaondoka tu kama mpagani. Hata kama hauna cha kusema, wewe amka tu. Hata kama siku umeamka, maana kuna siku unaweza ukaamka ujisikia hata kuomba. Unajisikia tu mawazo kutokana na shida ulizonazo. Usiondoke hivi kitandani hujamwambia Mungu neno lolote. Omba tu hivyo hivyo. Kama hujui cha kusema, sema hata Mungu shikamo. Wewe sema tu, mama ataangalia mbinguni. Sema Mungu shikamo. Itikia tu si jambo. Naendelea vizuri baba. Sema tu Mungu nakupenda asante hata mimi unanipenda. Jisemeshe tu. Jizoeshe kujisemesha tu kumuomba Mungu kwa kujisemesha. Jizoeshe tu. Hata kama hujui cha kuomba, jizoeshe. Hata kama huna maneno ya kuomba mengi, weka tu mwambie Mungu nakupenda, Mungu nakupenda. Kama tu unazunguka kwenye chumba chako, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda. Mungu nakupenda, Mungu nakupenda. Anasikia, utajikuta ghafla unapata nguvu ya kuongea na mengine zaidi. Ndio maana ni muhimu sana jifunze kuomba na kuomba. Ndio maana Yesu akasema kesheni muombe, akiwa na maana kuomba ni kitu cha kila siku na kila wakati. Ngoja nikuongezee mstari mwingine wa kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza ili upate uelewa zaidi. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza inazungumza namna hii. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Sasa napapenda sana hapa anaposema akawaambia mfano ya kwamba imempasa kumuomba Mungu siku zote. Sikiliza hiyo, siku zote. Sijui kama unaelewa vizuri. Yaani ingekuwa ni kwa Kiingereza tungeweza kusema forever and ever. Milele na milele. Mungu anataka tuwe tunamuomba tu. Hauna kitu Mungu anapenda kama watu kumuomba. Na ndio maana anasema imempasa tumuombe siku zote, tusikate tamaa. Siku za magumu inapasa tujenge mazingira ya kuomba tu. Wakati wa mazuri tujenge mazingira ya kuomba tu. Unafikiri kwa nini Mungu alizungumza hii lugha? Kwa sababu anajua maombi ni mazungumzo ambayo ni muhimu sana kwa kila Mkristo. Na yanakusaidia kukua kiroho. Na kwa sababu Mungu anataka ukue, usibaki hapo hapo. Na alikuita ili ukue, hajakuita ili udumae. Anataka ujue isiri kwamba umepaswa kuomba siku zote. Usikate tamaa. Kwa nini anazungumza usikate tamaa? Kwa sababu kuna muda unaweza ukaomba kile unachokiomba ukaona akijibiwi, ukakata tamaa. Usiache, endeleza tu. Endeleza tu. Kuna muda unaweza ukawa unaomba lakini uombi kila wakati. Unaomba leo, unakaa wiki tena unakuja unaomba siku nyingine. Omba siku zote. Ndio maana lazima uwe na ratiba ya kuomba. Tengeneza ratiba ya maombi. Danieli alikuwa anaomba kutwa mara 3. Asubuhi anapoamka, mchana na jioni. Wewe unaomba kutwa mara ngapi? Tengeneza ratiba yako siku zote. Tengeneza ratiba asubuhi unapoamka, tengeneza ratiba mchana, jioni. Weka masaa yale ambayo unajua ni rafiki kwako. Jiwekee ndio muda wako wa kuomba. Kaa omba. Natamani kila mtu mahali hapa anayenisikiliza awe ana ratiba ya maombi, ya kukaa na Mungu, akizungumza naye, akisemeshana naye juu ya mambo mbalimbali yanayomsibu kwenye maisha yake. Na unapoomba Mungu, usimuombe Mungu tu wakati unapokuwa na shida ndio ukawa unaomba sana. Omba wakati wa shida, omba. Wakati wa raha pia omba. Kwa sababu watu wengi tunakasoro. Wakati wa shida tunakuwa karibu na Mungu. Wakati wa mazuri tunamkimbia Bwana. Hilo ni kosa kubwa mno. Tengeneza mazingira ndani yako. Wakati wa shida omba tu usichoke. Wakati wa raha omba tu usichoke. Kwa nini? Unabadilisha mfumo wa kuomba. Wakati wa shida unajieleza shida zako, unamsifu Mungu juu ya hizo shida. Wakati wa mazuri unajieleza shida zako, unamsifu tu Mungu juu ya hizo shida. Haikuwa kitu chepesi wakina Shadraki, Meshaki na Abednego kumsifu Mungu ndani ya tanuru la moto. Unafikiri ni kwa nini waliwekwa kwenye tanuru la moto lakini hawakuacha kuomba? Biblia yangu inaniambia waliendelea kusifu na kuabudu ndani ya tanuru la moto. Walikuwa kwenye moto lakini walimsifu Bwana ndani ya moto. Haikuwa kitu chepesi kwa Paulo na Sila. Paulo na Sila waliwekwa ndani ya gereza.
Biblia yangu inaniambia ndani ya lile gereza Paulo na Sila usiku wa manane walikuwa wakiomba huku wakisifu, wakiomba huku wakisifu. Haikuwa kitu rahisi kusifu na kuomba ndani ya gereza ambalo asubuhi unasubiri ukatwe kichwa ufe. Haikuwa kitu chepesi. Ingekuwa ni wewe huko ndani ya lile gereza unasubiri asubuhi ukatwe kichwa ufe, sijui kama ungekuwa unaomba mle ndani. Cha zaidi ungekuwa unalia mpaka kamasi, na kilio chako kingekuwa sio kilio cha kumwabudu Mungu, na hii ingekuwa ni kilio tunasema Mungu ni umeniacha, Mungu Baba kwa umenikomoa hii. Ndio wengi tungelia namna hii. Wengi tungekuwa kama wakina Shadraki ndani ya moto. Tungekuwa tunalia tu, Mungu una moto sasa unavyotaka kunichoma. Huko kwenye moto hauungui, lakini tungekuwa tunasema Mungu una moto unanichoma. Baba. Wengi tungefanya namna hiyo. Lakini wakina Paulo hawakusema Mungu tunakufa kwenye hili gereza. Hawakulalamika hata kidogo. Wakina Meshaki hawakulia ndani ya ule moto. Cha zaidi walitumia hiyo nafasi kumsifu Mungu. Upo ndani ya moto muda huu. Kuna wakati mgumu unapitia. Kuna mazingira magumu utapitia. Kuna gereza utawekwa. Kuna mateso utawekwa. Mpendwa mwana wa Mungu, ukipitia kwenye magumu, usimdharau Mungu hata siku moja. Maombi yako yasiwe maombi ya kumlalamikia Mungu. Usifanye kosa la namna hiyo kama la wana wa Israeli jangwani. Badala ya kumsifu Mungu katika shida, wakamlalamikia. Mungu anatafuta watu kama wakina Meshaki. Mungu anatafuta watu kama wakina Paulo na Sila. Watu ambao maombi yao wakati wa shida itakuwa ni kumsifu na kumwabudu, itakuwa ni kumtukuza na kumwinua. Wako wapi watu wa namna hiyo? Wako wapi watu wenye huo upako? Kila mmoja anatamani kuwa na hiyo neema. Kama na wewe unayesikiliza unaitamani hiyo neema ya kumuomba Mungu kwa kumsifu tu, kwa ajili ya shida ulizo nazo, kwa ajili ya magumu yanayokusibu, kwa ajili ya magumu yatakayokusibu mbeleni, uko na utayari wa kutaka kumsifu Mungu katika hayo. Unaweza ukaanza kusema haleluya Mungu nisaidie. Sema haleluya Mungu nisaidie. Haleluya Mungu nisaidie. Haleluya Mungu nisaidie. Karabashendaraba worobo sakerebondekesek. Jesus ramasandaraba. Mungu tusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya mwana Mungu. Jesus. Tuendelee. Na kueleza yote haya, lakini kumbuka pointi yetu kuu ni kwamba maombi ni hatua ya kukua kiroho, kwa sababu inakupa nafasi ya kuzungumza na Mungu mbele zake kwa kujieleza shida zako na mahitaji yako mbele zake. Na jambo muhimu la kufahamu katika kuomba kwako, katika kuomba Mungu alituelekeza utaratibu maalum ambao tunapaswa kuutumia wakati wa kumuomba maombi yetu ili yaweze kupokelewa mbele zake. Si kila namna tunaweza tukatumia kuomba, ila uko utaratibu maalum ambao Mungu alituelekeza kufanya maombi. Kwa sababu katika maombi kuna maombi ya aina mbili, na kila utaratibu unategemeana unafanya maombi ya aina gani. Maombi ya aina hizo mbili, kuna maombi ya sala na kuna maombi ya maongezi. Kuna maombi ya sala na kuna maombi ya maongezi. Kuna maombi ya sala na kuna maombi ya maongezi. Takupa maana ya kila kimoja. Maombi ya sala ni maombi ya mpangilio usiobadilika. Maombi ya sala ni maombi ya mpangilio usiobadilika. Maombi ya sala ni maombi ya mpangilio usiobadilika. Kila siku unakuwa unazungumza kitu kile kile kisichobadilika, katika moyo ule ule wa kimaombi na wa imani, kwamba vile unavyozungumza Mungu anakusikia. Hayo ndio yanaitwa maombi ya sala. Kwa mfano, sala ya Bwana, sala ya Baba yetu. Hii ni sala ambayo ni ile ile miaka yote. Tumezaliwa tumeikuta, tutaondoka tutaikuta. Yesu atarudi itakuwa vile vile. Kwa sababu ilifundishwa na Yesu mwenyewe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Ni hivyo miaka yote itaenda hivyo hivyo. Kwa sababu sala ni maombi ya mpangilio usiobadilika.
Sasa nimekupa tu mfano wa sala moja baba yetu. Ziko sala nyingi sana. Sala zote ukizifuatilia ni zile zile. Utasali wewe, utaziacha, utakuja na wengine, hazibadiliki. Kwa mtu kikaa kufanya maombi ya sala, unafanya maongezi yasiyobadilika, lakini ndani ya moyo wako unakuwa unaamini kwamba katika hivyo Mungu anakusikia na anakuonekania. Na ndio maana ukiyafanya na kweli Mungu anakujibu. Ingawa wako watu ambao wanadharau sana maombi ya sala, lakini mimi nakueleza kitu chochote ambacho ndani yake kinataja jina la Yesu, kinataja uwezo wa Roho Mtakatifu, kinataja uwezo wa Mungu Jehova, usidharau. Usifanye kosa kudharau maombi ya sala. Yana nguvu na yana upako pale ndani. Kama yangalikuwa hayana maana, Yesu asingewafundisha wanafunzi wake sala ya Baba yetu. Wengine wanaita sala ya Bwana. Yesu asingewafundisha wanafunzi wake. Lakini yana maana, ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Na ndio maana ukiwa unasali maombi ya sala, sali katika moyo wa imani. Fikra zako zitafakari kile unachokisali. Ukisema jina lako litukuzwe, fikra zako zitafakarishe katika hali ya kumtukuza Mungu. Watu wengi tunafanya mazoea kwa sababu tumekalili maombi ya sala, kwa sababu hayabadiliki, wewe yanakalilika kwenye akili. Kwa unapokuta hata mtu anaposali, anasali katika hali ya mazoea, anamumunya maneno pale ndani, anasali akili yake iko kwingine na sala iko pengine, kwa anajikuta amemaliza lakini haelewi chochote. Focus on root. Jikite kwenye mzizi wa sala yako. Moyo wako wa imani uelekeze hapo, utaona matokeo. Aina ya pili ya maombi ni maombi ya maongezi. Maombi ya maongezi ni sala ya mpangilio unaobadilika kwa kulingana na uhitaji wa wakati huo. Ni sala ya mpangilio unaobadilika kwa kulingana na uhitaji wa wakati huo. Maombi ya maongezi ni sala ya mpangilio unaobadilika kwa kulingana na uhitaji wa wakati huu. Huu ni mpangilio wa sala ambayo yenyewe haijakaa katika one format. Haina muundo mmoja, ila muundo wake unakuwa na type mbalimbali, unabadilika. Leo unaweza ukawa huko katika maneno haya, kesho unaweza ukawa huko kwenye maneno haya, kesho kuto ukawa huko kwenye maneno haya. Na huu mfumo ndio watu wengi wanaupenda sana. Kwa sababu watu wengi katika huu mfumo wanapata fursa na nafasi ya kujieleza zaidi juu ya shida zao. Wanapata nafasi ya kujiachilia zaidi mbele za Bwana katika maombi haya ya mpangilio usiokuwa mmoja. Ndio maana anaitwa maombi ya sala za maongezi. Unaongea shida zako kwa kufafanua vitu mbalimbali. Kwa katika sasa kufanya sala za aina hizi zote mbili, za haya maombi ya maongezi na hizi sala za mpangilio usiobadilika, katika mifumo yote hii, katika hizi aina zote mbili, uko mfumo mmoja ambao Mungu alituelekeza wa namna ya kupeleka shida hizi mbele za Bwana, ambao mfumo huu uko katika pande mbili muhimu sana, ambazo usipozizingatia unaweza ukajikuta unasali sana na unaomba sana, lakini hausikii kile unachoomba. Ndio maana ni muhimu kuzingatia hii mifumo miwili. Mifumo gani hiyo? Twende taratibu tuonyeshane kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wa kwanza, tuombe kwa usiri. Huu ni utaratibu wa kwanza wa kimfumo wa namna ya kuomba ambao Mungu alituelekeza. Tuombe kwa usiri. Mfumo wa pili, tuombe kwa mpangilio wa maneno. Tuanze kuelezea moja baada ya nyingine. Tuanze na hii ya kwanza ya tuombe kwa usiri. Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Pointi inasema tuombe kwa usiri. Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema namna hii: tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia,
wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufanya kufunga mlango wako, usali mbele ya baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujaza. Ni maneno ya Yesu mwenyewe yanayotufundisha namna nzuri ya kupeleka maombi yetu mbele za Bwana. Yesu anasema ukisimama kusali, ukisimama kujieleza shida zako mbele za Bwana katika sala, katika maombi, anasema usiwe kama mnafiki. Anafananisha unafiki wa Mafarisayo kutufundisha sisi. Kwa sababu Mafarisayo wao katika kusali kwao na kuomba kwao walikuwa ni watu ambao wanafanya kwa kujionyesha. Wakitaka kusali wanaenda kusimama pembeni ya barabara, pembeni ya njia, ili watu wanaopita kwenye njia wawaone, waseme jamaa wanasali wale. Wasali kwa kujionyesha ili kila mtu wawaone. Wanasali kwenye mazingira ambayo wakisali watu watawasifia kwamba wao ni noma sana kwa kusali. Mungu anaelekeza utaratibu sio wa Kikristo. Anataka tusali katika siri, na anasema ukitaka kusali au ukitaka kuomba, ingia kwenye chumba chako cha siri. Ndio maana nikakueleza uwe na ratiba ya kuomba. Ina maana ile ratiba yako ya kuomba itakufanya ukakae ndani ya chumba chako cha siri. Ukishakaa kwenye chumba chako cha siri, pata nafasi ya kumweleza Mungu juu ya mahitaji yako pale ndani peke yako, bila mwingine kukutazama wala kukuona wala kukusikia. Na hata ikitokea mtu amekusikia, akusikie si kwa wewe kufanya makusudi ya kusikia ili uonekane unasali, bali akusikie kama tu amekusikia. Usisali ili watu wakuone. Usisali kwa sauti kubwa ili kila mtu ajue uko unasali. Hapana. Sauti ikiwa kubwa, iwe imetokea tu imekuwa kubwa, si kwa ajili ya wewe kuikuza makusudi ili uonekane. Hiyo sio sawa. Mungu anasema utapata thawabu yako ambayo amekwisha kuipata Mafarisayo. Ni thawabu gani? Ya kukataliwa mbele za ufalme wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 23 Mathayo, na utaelewa Mafarisayo walipata thawabu gani. Mungu anawafananisha na makaburi yaliyopakwa chokaa na yanatembea. Utakuwa kaburi linalotembea. Utakuwa umekufa ingawa unajiona uko na uzima. Na ndio maana ili kukwepa mauti ya kupakwa chokaa mwilini lakini rohoni umekufa, sali kwa siri. Mambo ya Mungu sio ya kujionyesha. Mungu hapendezwi na watu wenye majivuno. Mungu anapendezwa na moyo wa unyenyekevu. Ndio maana katika kuomba kwako, omba kwa unyenyekevu. Hata kama mna kikundi chenu cha kuomba, ombeni katika siri. Msiombe hadharani kila mtu anawaona. Kama mazingira uliopo hayaruhusu kujificha katika siri, yanakutaka uombe mbele ya kuonekana, omba kwa sauti ya moyoni. Sio lazima uombe kwa sauti kubwa. Hata ukiomba kimoyoni Mungu anasikia. Kwa sababu kama ukitenda dhambi kimoyoni, mbona unasikia kuhukumiwa? Kwa hata ukifanya jema moyoni, utasikia pia uwepo wa Mungu. Kinachomata ni imani. Imani tu ndio inayoleta point. Imani ukiwa nayo haitokufunga eneo la kuomba. Mtu ambaye hana imani anaweza kazania kuomba kwake paka aombe kwa sauti kubwa ndio Mungu atamsikia. Mwingine atajua paka aombe kwa sauti ndogo. Mwingine atajua paka aombe mbele za watu. Lakini ukiwa na imani, ombi lolote lile linaloendana na wakati una majira ulio nayo, Mungu anasikia. Kuna maombi yanakulazimisha kulia. Jifiche mazingira yatakufanya ulie kwa uhuru. Usilie mbele za watu, watakuona kichaa. Kuna maombi yanayokulazimisha kuomba kwa sauti kubwa kwa sababu ni maombi ya vita. Ingia eneo ambalo litakupa mazingira mazuri. Jitenge peke yako. Kama unaweza kufanya maombi ya kupanda mlimani, panda mlimani. Nenda kaombe huko juu ya mlima. Sisemi kufunga, namaanisha mlima kama mlima. Panda, nenda kaombe huko juu kwa kufunga kabisa. Kisirisiri bila watu kuonekana. Na hata ikitokea umewaambia watu kwamba unaombaga, waambie ili wasikusumbue. Sio waambie ili wakukusifia, ili wasikusumbue kwamba jamani mimi muda wangu ni wa kuomba, naomba msinisumbue. Unaingia unaomba. Sio unawaambia jamani mimi muda fulani naombaga. Nyinyi mmekaa katu, mimi naomba kweli, ninaomba mimi, usijisifie. Tuangalie mpangilio wa pili ambao Mungu anataka tumpitie, utaratibu mwingine. Tuombe kwa mpangilio wa maneno. Jambo lingine, Mungu anataka tuombe kwa mpangilio wa maneno. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 na 8. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 na 8 inasema namna hii: nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke,
kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anayajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Sasa hapa pamekuwa pakileta shida sana kwa watu wengi juu ya kupayuka. Yesu anasema tunaposali, anataka tuombe kwa mpangilio wa maneno, tusipayuke kama watu wa mataifa. Sasa hili neno kupayuka limekuwa likitafsiriwa vibaya na watu wengi sana. Watu wengi wanasema kupayuka ni kuomba kwa sauti kubwa. Kwa wamekuwa wakiwapinga sana Wakristo wanaoomba kwa sauti kubwa. Wamekuwa wakipingwa na kuonekana ndio wanaopayuka kama Yesu alivyoongea. Na wamekuwa wakionekana sala zao ni kelele. Na wengine wamekuwa wakipingwa kabisa, hiyo wanaomba kwa kulialia, wanajisumbua tu. Yesu alikataza kupayuka. Lakini sikiliza vizuri, ngoja nikueleze vizuri kiualimu, upikwe leo ujue hichi kitu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Sikiliza vizuri mwana wa Mungu. Mungu anapoongelea neno kupayuka, hamaanishi kuomba kwa sauti kubwa kama wengi wanavyozani. Mungu hamaanishi kuomba kwa kulia kama wengi wanavyozani. Ila kuna kitu Mungu anamaanisha. Ukitaka ukielewe, nenda kwenye Biblia ya Kiingereza. Utaelewa vizuri sana Biblia ya Kiingereza. Biblia yangu ya Kiingereza nimesoma huu mstari unasema namna hii. Ukisoma Matthew chapter 6 verse 7 to 8, sikiliza inavyosema. Don't recite the same prayer over and over as the heathen do, who think prayers are answered only by repeating them again and again. Remember, your Father knows exactly what you need even before you ask him. Sasa pazuri sana ni hapa anaposema don't recite the same prayer over and over. Maana neno over and over, ungeweza ukasema Mungu anawaambia msiombe kwa sala zenu kwa kurudia tena na tena. Ndiyo over and over, kwa kurudia tena na tena. Kwa hiyo kumbe neno kupayuka ni kurudia maneno kama watu wa mataifa. Hata ni watu wa mataifa wanavyofanya. Anasema wanafanya kwa nini? Who think prayers are answered only by repeating them again and again. Yani wanarudia maneno yao watu wa mataifa, wakizania prayers zao, maombi yao yanakuwa answered, yanasikilizwa kwa kufanya kitu kinachoitwa repeating. Yani rudia ya maneno again and again, yani tena na tena. Si kama umenielewa vizuri hapa. Ni Kiingereza lakini tumefafanuliana vizuri vile tunavyoweza wote na Kiingereza chetu cha hivyo Mungu alichotupa. Kusikiliza vizuri mwana Mungu. Kumbe kupayuka ni kurudia maneno katika sala. Ndio kitu Mungu alichokataza. Mungu alikataza kuomba kwa kurudia maneno, repeating over and over your words. Kwa sababu watu wa mataifa, yani watu wasiomjua Mungu, kwenye akili zao wanazania kuomba kwa kurudia maneno ndio kusikiwa kwa maombi yao mbele za Bwana. Lakini kiukweli kuomba kwa kurudia maneno sio kusikilizwa na Mungu. Sasa kuomba kwa kurudia maneno kukoje? Ngoja tukudadavue na kwenyewe ili tuelewane vizuri kabisa. Roho wa Mungu leo anataka kila mtu aelewe. Mungu anachokitafuta, anataka kufundisha watu kuomba kwa mpangilio maalum wa maneno. Yani unapoingia kuomba usiombe bila mpangilio. Unakuta mtu una shida moja, unaiombea mbele za Mungu kwa maneno mengi ya kulalamika, unaenda unarudia yale, unaenda unarudia yale. Hicho ndio kitu Mungu ambacho hakitaki. Kwa sababu hayo ni maombi ya bila imani. Na ndio maana unaombea ombi moja kwa kulirudia mara nyingi, ukizania jinsi unavyoendelea kulitaja ndio Mungu anavyokusikia. Kumbe sivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu maombi yao, kwa mfano hata mtu anaomba Mungu ampe hela ya mtaji wa biashara. Mungu naomba unipe hela ya mtaji wa biashara. Baba naomba unipe mtaji wa biashara. Mungu Baba niko mbele zako, nipe mtaji wa biashara. Mungu nipe mtaji wa biashara. Nione ninavyorudia Baba nipe mtaji wa biashara. Na kulilia mbele zako Mungu nipe mtaji wa biashara. Unarudia maneno hayo. Alafu kwenye moyo wako ulichokiweka si kwamba vile unavyorudia ni kusali, bali kwenye moyo wako umeweka mtazamo wa kwamba jinsi unavyoendelea kurudia kusema Baba nipe mtaji, kwamba unaweka msisitizo. Mungu anajua kwamba kweli unahitaji mtaji. Wewe, hiyo ndiyo maombi yanayoitwa ya kupayuka. Kwa sababu Mungu anachokiangalia kwa mtu ni mtazamo wa moyoni umekaaje muda anapoomba. Moyo wako umekaaje?
Kama moyo wako umekaa kwenye mtazamo wa namna unavyorudia hilo ombi, ndivyo unavyosikilizwa. Hayo ni kupayuka payuka. Ila Mungu anataka unapopeleka ombi, ulipeleke hilo ombi ukiwa umeliwekea kwa maneno machache yenye hoja, yenye nguvu ndani yake. Narudia tena sentence. Mungu anapotaka upeleke maombi, anataka upeleke maneno machache juu ya hilo ombi, yenye hoja, yenye nguvu ndani yake. Ndiyo maana ukisoma Isaya, kitabu cha Isaya, sura ya 41, mstari wa 22. Kitabu cha Isaya, sura ya 41, mstari wa 22. Mungu anazungumza kitu cha namna hii. Anasema hivi: haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema Mfalme wa Yakobo. Kuomba kwa sauti sio dhambi. Ila Mungu anachokitaka ni usirudie maneno, bali ukiwa na maneno ya kuomba, upeleke maneno yako aliyosema Bwana, yenye hoja, yenye nguvu. Ndio Isaya 41:21 inapotuambia upeleke maneno yenye hoja. Kama unaomba ili upate mtaji wa biashara, peleka hoja yenye nguvu kwamba Mungu, ninaomba unipe mtaji wa biashara. Hoja yako ni nini juu ya kupata mtaji? Mueleze Mungu kwa nini unaomba mtaji. Kwamba Mungu, naomba mtaji kwa sababu nataka nijiajiri mwenyewe. Kwa sababu Mungu, nisipojiajiri mwenyewe takosa chakula na familia yangu. Unaweka hoja. Andiko lako limesema asiyefanya kazi na asile. Ndio maana Mungu, nakuomba nipate mtaji ili nifanye kazi nile. Kwa unakuwa na hoja za namna hiyo, unajieleza. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kwa mfano, binti unaomba upate mchumba wa kuolewa naye. Omba kwa hoja yenye nguvu, usiombe kwa kupayuka payuka. Oh Mungu nipe mme. Baba naomba mme baba. Oh Mungu mimi nimekaa tu nyumbani umri unaenda. Baba nipe mme. Mungu usinisikae hivi. Baba nipe mme. Oh Mungu nipe mme. Oh garabas nini, Mungu nipe mme. Mungu nipe mme. We, umekasana unarudia. Kwa nini hajasikia? Hapo unazania jinsi unavyokazana, Mungu nipe mme. Ndio sauti inafika mbinguni anakusikia. Hapana, huko ni kupayuka payuka. Peleka hoja yenye nguvu. Usiombe kama watu wa mataifa, usiombe kama wapagani wanavyoomba mizimu yao. Omba kama unamuomba Mungu ambaye yeye sio mzimu. Yeye ni hai, Jehova yu hai, Alpha and Omega. Muombe kwa imani ya hali ya juu. Mpelekee hoja yenye nguvu kwamba Mungu, naomba unipe mme, kwa sababu ulisema kwenye neno kuna wengine umetuita na ukatuwekea wa kufanana naye. Mungu, naomba uniletee wa kufanana na mimi. Baba, wakati umefika, kwa sababu moyoni najisikia hamu ya kuingia kwenye ndoa. Ndio maana naomba uniletee mme, au ndio maana naomba uniletee mke. Jieleze kwa Mungu kwa hoja. Na ndio maana ni vizuri unapoomba uwe na andiko la kusimamia maombi yako. Usiombe bila andiko la kusimamia. Omba kwa andiko la kusimamia. Ndio maana Isaya 41:21 inatufundisha kitu cha ajabu sana. Unapoomba, peleka hoja zenye nguvu. Amesema Bwana, sio mwalimu Petro, sio sijui paroko, sio mchungaji, sio sijui nani. Asema Bwana, ramakandarabasaka. Tena si Bwana tu robo keba, bali ni Bwana Mfalme wa Yakobo, Mfalme wa Israeli, rabaseke. Amesema unapoomba, peleka hoja yenye nguvu. Power. Nguvu. Anahitaji hoja yenye nguvu. Ipeleke mbele zake. Karabandebo. Hicho ndicho kitu Mungu anachotafuta. Peleka maelezo. Unataka kuombea jambo, litafutie andiko la kusimamia hilo jambo. Ndio maana sasa hivi tumeanza kuwafundisha kuomba kwa kusimamia maandiko. Unataka kuomba kwa ajili ya kuomba kumshukuru Mungu, tafuta andiko la shukrani, litumie kama hoja yako kwenye kumshukuru kwako Mungu. Unataka kuombea ndoa yako, tafuta andiko linaloongelea mambo ya ndoa. Hayo maandiko yapo. Muombe Mungu. Kama bado wewe ni mchanga kiroho, huwezi kupata maandiko, muulize baba yako wa kiroho, atakueleza namna ya kupata maandiko. Na ndio maana tuliwaeleza kila mtu ana baba yake wa kiroho. Baba yako wa kiroho ni muhimu sana, kwa sababu anatumika kwenye maeneo kama haya kukupa maelekezo. Atakupa maelekezo robo shikirema namna ya kufanya. Na ndio maana nakueleza kuomba kwa sauti sio kupayuka payuka. Ila kuomba kwa kupayuka payuka ni kuomba bila hoja yenye nguvu.
Unaomba tu kwa kurudia rudia, una hoja yenye nguvu. Omba kwa hoja, jieleze. Unaomba kitu, mueleze Mungu kwa nini naomba hichi kitu. Nikipata kitanisaidia nini? Nisipopata tapata madhara gani? Mwambie Mungu kila kitu. Mungu anajua kila kitu kuhusu wewe, ila anatafuta tu nafasi ya wewe kumueleza. Na ndio maana akasema leteni shida zenu, njoni tusemezane. Unafikiri kwa nini anasema njoni tusemezane? Anataka hoja. Mungu anatafuta nafasi ya debate ya kwako wewe na yeye, majadiliano ya pande mbili kati yako wewe na yeye. Na ndio maana ya neno maombi tumesema maombi ni mchakato. Maana ya neno mchakato, wanaojua Kiingereza wanafahamu mchakato ni process. Unajua hakuna process inayofanyika kwa njia moja, ila process inahusisha njia mbalimbali. Kwa maombi ni njia mbalimbali za kusikilizana na Bwana katika moyo wa imani. Na ndio maana kuna wakati Biblia inatueleza hatujui kuomba jinsi inavyopasa, kwa sababu bado hatujafikia kiwango cha kumsemesha Mungu mpaka Mungu akalizika kutupa mahitaji yetu. Na ndio maana akatupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba mbele za Bwana katika lugha isiyoweza kutamkikwa, ili Mungu atusikie kile tunachotaka katika hoja yenye power, sio ya kupayuka, yenye nguvu. Na ndio maana narudia tena, kuomba kwa sauti sio kupayuka payuka kwa namna hiyo watu wengi wanavyozani. Kuomba kwa sauti ni njia nzuri kabisa ya kuomba, na inategemea na unaombea nini. Na ndio maana kwenye Biblia wapo watu walioomba kwa sauti kubwa. Wapo kabisa kwenye Biblia watu walioomba kwa sauti kubwa. Hawa watu wanatupa ushahidi kabisa tuelewe kwamba kumbe kuomba kwa sauti sio kupayuka payuka na sio dhambi mbele za Bwana. Ila tu kinachomata ni wewe uangalie aina ya maombi unayoomba. Yanakuruhusu kuomba kwa sauti au yanakuruhusu kuomba kimya kimya na Mungu asikie? Ni wewe tu unapaswa kuwa na hiyo hekima. Na ndio maana kila mtu anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu kazi yake ndio hii, kukupa kiasi cha kujua, kupima kwamba hili hapa maombi haya niombe kwa sauti au nisiombe. Na kuna muda unaweza kuanza kuomba kidogo kidogo, ila namna unavyoomba upako unavyoendelea kukuvaa ukajikuta sauti yako imekuwa kubwa. Ngoja nikuonyeshe sasa mfano wa watu walioomba kwa sauti kwenye Biblia, ili uamini hichi Mungu anachosema nawe muda huu kwamba si cha siasa, si cha Mwalimu Petro, ni cha Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 4. Kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 4. Utakutana na watu walioomba kwa sauti. Inasema namna hii: ikawa hapo huyo malaika wa Bwana alipoyanena maneno haya kuwaambia wana wa Israeli wote, ndipo hao watu wakainua sauti zao na kulia. Kuna ujumbe ambao Mungu alimtuma malaika apeleke kwa Waisraeli. Biblia inasema Waisraeli walipopata ule ujumbe waliinua sauti zao na kulia. Walilia wapi? Mbele za Bwana. Kitendo cha kuinua sauti zao na kumlia Mungu ina maana walianza kumuomba Mungu. Sasa sikiliza, neno kuinua sauti ina maana ni kuvoice, yani kuongeza sauti ya volume, increase volume. Waliongeza sauti, waliinua. Yani kuinua ni kuongeza. Kisawe cha neno inua ni ongeza. Waliinua sauti zao, yani waliongeza. Ina maana waliomba kwa sauti bila kubishana kabisa, waliomba kwa sauti. Kwa kama Waisraeli waliomba kwa sauti, ina maana kuomba kwa sauti sio kosa. Maana wako waliomba kwa sauti. Labda utasema hapa, ngoja nikuongezee nyingine. Soma Zaburi ya 77 mstari wa kwanza. Zaburi ya 77 mstari wa kwanza. Zaburi ya 77 mstari wa kwanza. Inasema namna hii: nimpazie Mungu sauti yangu. Naam, nimpazie Mungu sauti. Nimpazie Mungu naye atanisikia. Nimpazie Mungu sauti yangu, naam nimpazie Mungu naye atanisikia. Biblia inasema vizuri kweli jamani, kwamba nimpazie Mungu sauti yangu. Kupaza sauti haihitaji elimu kuelewesha kupaza sauti ni nini. Kupaza sauti jamani inaeleweka wote, ni kuongeza sauti kuwa kubwa. Sasa mzaburi anasema apaze sauti ili Mungu amsikie. Katika nini? Katika kile anachomuomba. Kaendelea kuisoma Zaburi ya 77 utaona alikuwa anaomba nini. Lakini alimpazia Mungu sauti, aliomba kwa sauti kubwa. Kwa kama huyu aliomba kwa sauti kubwa na Mungu akamsikia, maana anasema nikimpazia naye atanisikia. Imani yake inamueleza nikiomba kwa sauti Mungu atasikia. Kwa hiyo ina maana kumbe kuomba kwa sauti sio dhambi, kwa sababu imani inatueleza tunaoomba kwa sauti kwamba tukiomba Mungu atatusikia. Kama wewe unaona tukiomba kwa sauti tunakukera na ingali hatujaomba ili utusikie, wewe shauri yako. Imani yetu inatuambia Mungu anatusikia. Haijalishi wewe umekwazika hujakwazika na kuomba kwetu.
ila tunachojua Mungu anatusikia, Mungu anatusikia, Mungu anatusikia. Robo sheke. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Haleluya, mwana Mungu ali hai. Labda utaniambia haya maandiko niliyokupa ni agano la kale. Utasema ni agano la kale. Ngoja nikugonge na lingine la agano jipya. Ngoja nikuongeze la agano jipya. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 24. Matendo ya Mitume 4:24. Matendo ya Mitume 4:24. Utakutana na wengine walioomba kwa sauti, waliopiga sauti zao kwa pamoja kumlilia Mungu. Kwa kuomba kwa sauti kupo agano la kale, kupo na kwa agano jipya. Kwani hata Yesu alipokuwa msalabani, yeye mwenyewe aliomba kwa sauti. Alilia akasema, Biblia inasema Yesu alilia akasema, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Mungu wangu, mbona umeniacha? Aliongea ni kwa sauti. Kabisa ukitaka kuelewa kama ni kwa sauti ni namna Biblia ilivyoandika pale katika lugha za kiuandishi. Biblia inasema akalia, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Mungu wangu, au Bwana wangu, mbona umeniacha? Yesu mwenyewe aliomba kwa sauti. Mimi na wewe ni nani tusiombe kwa sauti kama Bwana wetu mwenyewe aliomba kwa sauti? Wewe ni nani unayetukataza tusimpazie Bwana sauti? Ushindwe kwa jina la Yesu. Rabasheke. Sikiliza vizuri. Na katika kuomba kwa sauti, kinachomata ni aina gani ya maombi unayoomba. Na ndio maana Biblia ikatufundisha hekima. Unapoomba kajifiche kwenye chumba cha siri, ili ikitokea unahitajika kupaza sauti usiwakwaze watu. Ubaki wewe na Mungu wako mnapaziana sauti. Maana kupaza sauti ni kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya watu. Mko na kikundi chenu, jitengeni ambako hamuwakwazi watu. Si kama tunaelewana. Muda huu tumalizie kwa kuangalia mitindo mbalimbali katika kumuomba Mungu. Mitindo mbalimbali katika kumuomba Mungu. Mitindo mbalimbali katika kumuomba Mungu. Iko mitindo mbalimbali ambayo unaweza ukaitumia katika kumuomba Mungu. Ipo mitindo mbalimbali ambayo unaweza ukaitumia katika kumuomba Mungu. Mtindo hii huwa inategemea na mazingira uliopo kwa wakati huu. Na baadhi ya watu walishakalili katika kumuomba Mungu. Wamekalili kutumia mtindo mmoja tu au miwili. Na wanajihisi wasipoifanya hiyo kama Mungu hajasikia maombi yao. Lakini kiukweli huo ni uchanga wa kiimani. Iko mitindo mingi sana ambayo unaweza ukaitumia kumuomba Mungu. Takupa mitindo 6, tutahitaji tusitoielezea kwa sababu kwa kuitaja tu inaeleweka. Mtindo wa kwanza wa kumuomba Mungu. Kuna kumuomba Mungu kwa kupiga magoti. Kuna kumuomba Mungu kwa kupiga magoti. Mfano, Yesu mwenyewe aliomba kwa kupiga magoti. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 41. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 41. Yesu aliomba kwa kupiga magoti. Danieli pia aliomba kwa kupiga magoti. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Utaona kitu cha namna hiyo. Danieli pia alipiga magoti akamwomba Mungu. Yesu pia alipiga magoti akamwomba Mungu. Kwa hiyo ni mtindo ukitaka kumuomba Mungu au kusali unaweza ukautumia. Ukapiga magoti ukaomba. Sasa kuna watu wanasema kupiga magoti ni kwa dini fulani tu. Hapana, ni mtindo wa kibiblia hupo umeandikwa. Soma hivi vitabu utaona. Mtindo mwingine ni kupiga magoti, kukunja mikono kuelekea juu mbinguni. Kupiga magoti, kukunja mikono kuelekea juu mbinguni. Kwa pia huu ni mtindo mwingine. Unapatikana Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 54. Utaona Sulemani naye aliomba kwa staili hii, akapiga magoti mbele ya madhabahu, akakunja mikono kuelekea mbinguni. Kwa ni mtindo unaweza ukautumia. Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 54. Na unaweza ukaongezea Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 6 mstari wa 13. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 6 mstari wa 13. Mtindo wa tatu wa kuomba, kuinamisha kichwa. Kuinamisha kichwa. Kwa pia unaweza ukaomba kwa kuinamisha kichwa. Kuinamisha kichwa chako ukaomba tu popote pale ulipo, uko kwenye gari, uko barabarani, uko nyumbani kwako, uko chumbani kwako, kanisani, popote pale ukainamisha zako kichwa ukaomba na Mungu akasikia. Mitindo yote hii inaruhusiwa, ni ya kibiblia. Ukisoma Mwanzo sura ya 24 mstari wa 26 utakutana na Wakristo wenzako walichokifanya. Waliomba kwa namna hii ya kuinamisha kichwa. Mwanzo 24:26. Ukisoma pia na Kutoka 4:31. Kutoka sura ya 4 mstari wa 31. Na pia kuna kuomba kwa kuanguka kifulifuli, uso kugusa ardhini. Yaani kuanguka kifulifuli ni ile unaangukia hivi, tumbo linagusa chini na uso miguu vinagusa chini. Unaweza ukaanguka namna hiyo na ukaomba pia. Ni moja ya mtindo unaokubalika.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 39 utaona Yesu aliomba pia namna hiyo. Mathayo 26 mstari wa 39. Na ukisoma pia Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 18. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 18. Na pia kupo kuomba kwa kusimama. Kuomba kwa kusimama. Hii ya 5, kuomba kwa kusimama. Pia wako waliomba kwa kusimama. Yesu pia aliomba pia kwa kusimama. Ukisoma Marko sura ya 11 mstari wa 25. Marko 11:25. Na Luka 18:11. Luka 18:11. Marko 11:25. Luka 18:11. Utaona wako walioomba kwa kusimama. Na pia kuko kuomba kwa kusimama kwa kukunja mikono kuelekea mbinguni. Huu ni mtindo wa 6. Kuomba kwa kusimama kukunja mikono kuelekea mbinguni. Kwa yote hii mpendwa ni mitindo iliyopo. Wafalme wa kwanza 8:22. Wafalme wa kwanza 8:22. Wafalme wa kwanza 8:22. Ukisoma utaona mitindo yote hii 6. Unaweza ukaitumia mmoja wapo au unaitumia yote katika kuomba. Inaruhusiwa mbele za Bwana. Kinachoangaliwa tu ni hali ya afya yako kama inakuruhusu au mazingira uliyopo kama yanakuruhusu. Maana hauwezi kuwa uko kwenye gari ukasema tunataka kuomba ukapiga magoti ukaanza kuomba. Hiyo kitu haipo. Unaomba kwa kulingana na mazingira uliyopo kwa wakati huo. Ndio unatumia mtindo wote kupiga magoti kufanya nini. Hiki sio kitu cha kidini. Watu baadhi wanasemaga hichi kitu chini kuomba kwa staili ni kwa dhehebu fulani. Sisi dhehebu fulani hatufanyagi hivi. Hapana. Dhehebu lolote lile unaweza ukatumia hii mitindo, ni ya kibiblia. Nimekupa na maandiko, kaya pitie utaona. All in all, kuomba ni moja ya njia zinazotusaidia kukua kiroho. Omba muda wote, ushinde majaribu, ukue kiroho. Amen. Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa ajili ya wanao walionisikiliza muda huu. Naamini Roho Mtakatifu amekusikiliza wewe. Kawasaidie kuyaishi na kuyatenda katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amina.